ndio tuweze kuwa support, hata kuwapatia credit, ndio waweze kutusaidia kufanya biashara ya samaki, iwe ni biashara ambayo itatusaidia kuzalisha chakula Kenya, kupunguza gharama ya maisha, na pia iongeze pesa kwa wakulima na wavuvi na sehemu hii, tuweze kuisaidia kukuza uchumi wa sehemu hii. Unataka tuendelee na hiyo mpango? Samaki ikuje hapa ikiwa na bei ya sawasawa. Vile governor wenu amesema, hapa Migori vile tunafanya Kenya, tumeweka pesa ya County Aggregation and Industrial Park, ambaye mumesikia iko hapa Makalda. Tumeweka pale milioni 250. Governor na county government wameweka milioni 250. Mahali tutakusanya mazao yenu, tuifanyie processing, tuifanyie value addition, tuweke storage, tuweke cold rooms, na tupange soko. Ndio wakulima wasiangaishwe tena na brokers, na cartels, na wakora, tuweze kupata soko na bei ya sawasawa kwa bidhaa ya wakulima na mazao ya wakulima wetu. Vile vile, nimeweka pesa ingine milioni 400 kujenga soko ingine 8 hapa Migori. Unajua mimi nilifanya campaign na mama mboga, si namna hiyo? Sasa lazima mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna maji. Na ndio sababu hiyo mumesikia tunajenga soko pale Ranen, tunajenga soko Sibuoche, tunajenga soko Riosiri, tunajenga soko Masara, Nyabohanze, Ntimaru, hapa town yenu hapa ya Migori pia tunapanga soko ya hapo, because we want to create market infrastructure to support our farmers and their produce, and to support business people, ndio tuweze kuzalisha uchumi, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Migori, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Muko tayari? Muko tayari tushirikiane? Vile vile, tumekubaliana na county government yenu ya kwamba mambo ya matibabu, lazima tuwe na mpango ambayo itahakikisha kwamba watu pale chini wanapata nafasi ya kufikia matibabu bila gharama ya juu. Na ndio sababu tumeweka katika ile mpango ya community health promoters. Hapa Migori muko na community health promoters 2600 karibu na 70 hapo. Na tunawapatia equipment. Tayari we have released equipment ya karibu milioni 52 imekuja hapa Migori. Na kila mwaka tutatuma pesa another 54 million every year ya kulipa hawa community health promoters. Governor atalipa pesa yao nusu, mimi nitalipa pesa yao nusu, ndio watusaidie kushirikiana na kutusaidia mambo ya afya kutoka mashinani. Hawa community health promoters are the agents that will transform our health delivery from being curative to being promotive and being preventive. And that is